Ningatho mwiroreri wakwa nda kunyitwo geni guko kwa Most Beast TV. Thank you ni ale ma subscribe ite na watu subscribe ite oye kamukiga ko subscribe, o share, o like na utano notification bell. Ketha ndekera video oyothe igagukinyagira. Atumia ajo nde Mathew niwe Karen nde Mathew na Saravina nde Mathew leo ni male meto ni kwa idha Gîkeno kiao dhuwa wako yukio na jira nene ni mafans na idha na kumenyidi ohoroyo make sure na subscribe o like utano notification bell kitha ndekira video oyode iwa kukinyagira leo Karen nde Mathew ni adhithithi ni wamre ndarwa kero wa Facebook na aga post yu na ningu mkwote a big thank you to you family na aga likia na raf emojis Uda waka rende Mathew kweka raifu yake ya mbere. Na akiru ni mafansi yake aingire dhine wa YouTube na aingure channel. Na akiingira dhine na akiadheka akithi yake hingura. Na after kuhingura, uda wathikuemwe kana igire. Akoretuwa kinyetie ngiri dhatu na akauna. Na umothe yoni akinyetie ngiri kuminemwe. Na nekia sokete kusoki angado. Na mafansi maka muyoki ya nanjiranene. Na nekukono kikuote mafansi maiga nona. Huku kwa Most Beast TV, tuka mwira congratulations, Karo D. Grace Gathoni dume dume, na kia kamwira much love, Karo. Congratulations, dearest, you are going far, take care. Rose Wambui, aka komenti akamwira much love and welcome, congratulations. Then, uyungi na kia kamwira together we shall overcome the enemy, for we belongs to the Most High. Congratulations, darling. Stera wa Johi, na kia kamwira I love this lady for free. Richard loved this lady. The songs, her lifestyle, and even the way she mourned her husband. Keep up, Carolina Wajon. Then, Siro, Mary, Mary, congratulations. Na kesa Rabina nde Mathew na kenda natigo na thutha na kene roki na thini waru renda rwake rwa Facebook kuria na ke ara postire aroiga ni thank you nundu akumukinyithia ngiri magana meri followers. Na arasokia ngatho nyingi na mafansi maraitanira ara comment section komu congratulate na kumwira tuli hamwe muno na ningo cute amwe ama fansi ara mamu congratulate mbeniki mwakamwira mbira kusahau YouTube channel tusonge kusonga David Kinywa we wafata masi masi na kia kamwira kapisa na wenye matusi unawakulisha block Esther Mwangi ngaimbere na kutulie muno na ndia Exton na kia kamwira kapisa mama yao penda wewe kwa sana. Miri Karanja pamoja sana mama Shiko. Miri Mwangi pamoja mama Shiko. James Njoroge tuwe hamwe.